Amen. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ndiyo, kama tulivyoagana ya kwamba tutakutana leo na mida hii, samani kwa ajili ya mitambo ilikuwa ijayo sawa, lakini naamini mambo yanaenda vizuri kwa uwezo wake Mungu. Kama kawaida, nataka niwaweke kwanza mikononi mwa Mungu na mjiweke mikononi mwa Mungu wakati tunaanza kipindi hiki. Basi karibuni kwa maombi. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu uliyetupenda kabla misingi ya ulimwengu haijakuwepo, asante Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Asante Mungu kwa ajili ya ndugu zangu wanaokwenda kunisikiliza kwa sasa. Hata neema yako ikamulikie kila mmoja, hata nguvu zako ziwe pamoja na kila mmoja atakayekwenda kusikia neno la mchana leo. Ee Bwana, kwenda kufunga kila kusudi na nia mbaya za mwovu bilisi katika maisha yao, na hata neno hili kapate kubadilisha maisha yao katika jina lako tukufu, naomba na kuamini hivyo. Amen. Amen, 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 amen. Ndugu unayekwenda kunisikiliza kwa sasa, Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri ambao tunakwenda kusikiliza neno la Mungu, na kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki, nitakwenda kujibu baadhi ya maswali ambayo niliyoulizwa kwenye kipindi kilichopita. Yupo ndugu ambaye alikwenda kuniuliza, ndugu Kiza, kwa nini unafanya vipindi vya live? Kwa nini unahubiri kwenye mtandao wa Facebook? Swali nzuri sana kwa ndugu ambaye alikwenda kuniuliza kwa nini ninahubiri kwenye mtandao wa Facebook. Ni swali nzuri, nitakwenda kulijibia kama ifuatavyo. Ni kwamba Facebook ni sehemu ambayo inakutana watu wengi sana. Ni eneo ambayo watu wengi wanapitisha muda kwa ajili ya kuangalia habari fulani fulani, matokeo ambayo yametokea kwenye dunia, na hivyo kuangalia baadhi ya picha, hata video kama hizi watu wanakwenda kuziona. Lakini pia sihubiri kwa sababu inaonekana na watu, nahubiri kwa sababu ni jukumu langu kuhubiri. Nahubiri kwa sababu najisikia na Mungu anataka nikahubiri sehemu yoyote ile. Na ukinikuta mimi sihubiri tu kwenye Facebook, nahubiri sehemu yoyote ile ambayo Mungu akinijalia nihubiri. Iwapo umekutana na mimi Facebook, nitakuwa na kuhubiri. Ukikutana mimi kwenye maisha ya kawaida, nitakuhubiri pia. So sihubiri kwa sababu tu ni Facebook inionekana watu, nahubiri kwa sababu imenibidi, imenipasa nihubiri kila sehemu ambapo watu wanakwenda kukutana. Na pia akauliza, je, sisikii aibu? Akasema, "Oh, imeandikwa kwamba nikimsikilia aibu mbele za watu, na yeye pia mbele ya baba yake na malaika atakwenda kunisikia aibu. Kwa hiyo ataniambia hanijui. Kwa hiyo sitosikia aibu kuitangaza injili ya Mungu hata kama ni Facebook. Haijalishi ni sehemu yoyote ile, nitakwenda kuhubiri neno." Amen. So swali la pili ilikuwa ni ndugu ambaye alitaka kujua kuhusu yale ambayo nilikwenda kuexplain wiki iliyopita ya ndugu yetu aliyesema kwamba anajisikia kuhubiri, anaye ile hamu ya kuhubiri, ana wito wa kuhubiri, lakini mchungaji wake hajampatia nafasi ile ya kuhubiri. Sasa nilikwenda kuzungumza mambo mengi kwa ajili ya kumjibia huyo ndugu, lakini akawa na mtu mwingine akataka kusema, nataka kujua ndani kabisa kuhusu hayo mambo, kwa sababu ni mambo ambayo yanatukuta vijana wengi ambao tunataka kumtumikia Mungu, lakini unakuta wachungaji ndo wanakuturudisha nyuma, hawataki situendelee. Unaweza kutusaidia nini? Mimi kama kijana mwenzenu nije na majibu haya. Nilikwenda kuexplain kusema kwamba tusubiri muda wa Mungu. Muda wa Mungu ni mzuri sana. Unajua hata Yesu alipokuja, yeye akiwa Mungu kati ya ndani ya mwili, hakuzaliwa tu na kuanza kazi. Kulipita muda fulani. Kulikuwa muda ambao alianzana nao, alinyonya, akaanza kutambaa, akasimama, akatembea, akakua,
alafu akabatizwa, alafu akaanza akafunga, alafu akaanza kufanya nini, akaanza kuhubiri. Kwa hiyo ili mtu afikie kwenye hatua ile ya mwisho, kuna sehemu ambayo anapita, kuna muda ambao unapita kwa ajili ya kufikia yale ambayo anakwenda kufanya. Mfano mwingine ni mfano wa ndugu Yusufu. Yusufu ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo, kwa wakati ule alikuwa ni anaona ndoto. Mungu anamuonyesha mambo ambayo atakayokuja, na alipoanza kuambia ndugu yake kwamba nimeona mambo haya yametokea hivi, watu wanzako wakamwambia, ina maana sisi kama ndugu zako tutapiga magoti mbele zako, wakawa na wivu kwa ajili yake, wakamuuza kwa Wamisri. Na kwenda kwake Misri kulimsaidia Yusufu kufikia kuwa nyota ambayo nyota zingine zilianguka na kumpigia magoti. Kwa hiyo kama mchungaji hajakupatia nafasi, ni kukusaidia wewe ili baadaye uwe nyota. Tunapookoka hatutaki kufuatilia sehemu zingine. Kitu kimoja nataka ni kuambie kabla sijaingia kwenye somo la leo, ni kwamba Yesu alipoanza huduma, alianza huduma na makutano. Alianza kuhubiria mkutano mkubwa. Na katika ule mkutano mkubwa kukaonekana waamini. Na katika wale waamini kukaonekana wanafunzi wa Yesu. Nataka ni kuambie dini, unapookoka au unapojisikia kwamba una Mungu, unataka kutumika kazi ya Mungu, kubali kwanza kuwa mwanafunzi. Ukubali kwanza kuwa mwanafunzi. Utakapokubali kuwa mwanafunzi, hapo ndipo utakuwa na nafasi kubwa ya kuwafundisha wengine, aidha kuwahubiri wengine. Jifunze kwa mchungaji ambaye yuko juu yako. Jifunze kwa ndugu ambao wanakuzunguka. Jifunze kwa mchungaji mkuu, kwa Yesu Kristo ambaye ni mwalimu mkuu. Hii itakwenda kukusaidia. Kama una neno la Mungu na kama hujapata nafasi, jibu langu la kwanza ni kwamba ujifunze kwa mtu ambaye yuko mbele yako. Ikasema ya pili ni kwamba japo nimekuambia ujifunze, lakini kasema pia aija homba ruhusa ya mchungaji wewe kuhubiri. Haijaomba ruhusa ya mchungaji ndio usimame ukahubiri. Nikatoa mfano, unaweza kuhubiri sokoni, unaweza kuhubiri shuleni, hata nyumbani kwenu, mahali popote pale unaweza kuhubiri. Kwa hiyo haijaomba tu ruhusa ya mchungaji ili upate kuhubiri. Nilikwenda kusema mambo kama hayo. Kwa hiyo ili ufikie aidha uitwe kuwa mwalimu, aidha mchungaji, ukawahubiria watu wengine, tukubali kwanza kuwa wanafunzi. Hilo linatufanya kuwa watu wanaosema neno tunalolijua. Na Bwana atubariki sana. Amen. Naamini kwamba hiyo itakwenda kukusaidia ndugu ambao ulikwenda kuniuliza. So niingie kwenye somo la leo. Nikumbushe tu wiki jana tulikwenda kuzungumzia habari za kuwa tayari, ambazo Yesu alikwenda kuambia watu ya kwamba tujifunge mikanda kiunoni, tujionyeshe kuwa wenye kukesha. Nikawaambia kwamba kukesha haina maana tu ya kukaa macho usiku kucha, lakini pia unakesha kwa kujifunza neno la Mungu, kwa kumwomba Mungu. Haupitishi muda wako bila kuzungumzia maneno ya Mungu. Hiyo pia inaitwa kukesha. So leo mimi nina jambo lingine kwenye kitabu cha Mwanzo. Kama utapata nafasi, aidha unakwenda kunisikiliza, tunakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 itakwenda kuishia mstari wa 14. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 utaishia mstari wa 14. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema hivi: Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Fanya na vyumba ndani ya safina. Ukaifunike ndani na nje kwa lami. Narudilia sura ya 14. Nasema kwamba ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Fanya na vyumba ndani ya safina. Ukaifunike ndani na nje kwa lami. Amen. Hapo ndo tunakwenda kulipata neno la mchana wa leo. Ya kwamba hizi ni habari za Nuhu. Kila mtu anajua habari za Nuhu, ni historia ambayo watu wengi hawawezi wakaikwepa. Yaani tunaisikia mara kwa mara, au Nuhu aliambiwa ajenge safina, akajenga safina, lakini hapa ninakwenda kuangalia neno moja ambalo Mungu alikwenda kulizungumza wakati anampatia Nuhu maelezo. Anamwambia kwamba ujenge na vyumba ndani ya safina. Amen. Safina safina ni mfano wa meli, eh? Kwa sasa tunaita meli bato, meli kubwa. Mungu akamwambia ukajenge safina, meli kubwa. Na katika ile meli ukaweke na vyumba. Safina kama safina ilikuwa haijatosha. Lakini ilihitaji vyumba ndani yake ili ikakizi mahitaji. Alijenga safina ambayo ilikuwa kubwa sana. Mungu aliweka na akamwambia na urefu wake utakuwa hivi hivi hivi, lakini akamwambia na ndani ya safina ukaweke na vyumba ambavyo utakwenda kuvifunika ndani na nje kwa lami. Vyumba ndani ya safina ndo neno la leo. Vyumba ndani ya safina. Unaona, katika nyumba yako, nyumba ambayo umejenga, kuna vyumba kwa ajili ya, kuna chumba cha wewe kulala, kuna chumba kwa ajili ya watoto, kuna chumba kwa ajili ya kuchunga mambo mengine mengine, lakini pia kuna vyumba au kuna chumba kwa ajili ya wageni. Leo tunaangalia vyumba ndani ya safina. Unajua, kwenye maisha tunakutana na mambo mengi sana. Katika Ukristo tunakwenda kutafsiria mambo. Tunatoa mfano wa vitu, tunayaleta katika imani. Acha ni kutafsirie mambo kama ifuatavyo. Safina, kwa sasa mimi nalinganisha safina na jina tu ambalo ni jina la Ukristo. Watu wengi wanaitwa Wakristo. Tunaitwa Wakristo. Wakristo tunavaa ile ule mwili Kristo. Jina Kristo. Lakini ndani ya Ukristo ambao tunaitwa Wakristo, ndani ya safina ambayo ni Kristo, kuna vyumba. Kipo chumba halali kwa ajili ya binadamu. Kipo chumba halali kwa ajili ya Nuhu na familia yake. Tunaweza kuwa Wakristo wengi, lakini hatulali kwenye chumba kimoja ndani ya safina. Kulikuwa na vyumba vingine ambavyo vilikuwa tu kwa ajili ya wanyama. Unajua, uwezi ukaweka mbuzi na simba sehemu moja. Haiwezekani. Hauwezi ukaweka ukaweka chui na ng'ombe sehemu moja. Haitowezekani. Kwa hiyo kama jina la Kristo lilivyokuwa kubwa na watu wengi tukalivaa jina la Kristo, je, tunakaa kwenye chumba ambacho tunatakiwa kukaa ndani yake? Maana katika safina vilikuwepo vyumba vingi sana. Vipo vyumba ambavyo ni vya wanyama. Ninapozungumzia jambo hili nakwenda kumaanisha
imani. Chumba ni imani. Kuna wale ambao katika imani ya Kikristo tunakwenda kuchanganya na imani zingine. Japo tuko katika Kristo unakuta tunachukua tunaingia kwenye chumba cha nini? Cha simba, tunaingia katika chumba cha mbwa mwitu, tunaingia katika chumba cha wanyama wengine. Mungu hajatupasia sisi tuingie kwenye vile vyumba. Kuna chumba cha kwetu sisi kama watumishi, sisi kama wana wa Mungu ambao Mungu ametuambia tuingie katika Ukristo na tukae kwenye Ukristo, tusiende kuchanganya elimu tofauti. Imani. Tuna wanadamu tuna ile hali ya kutamani sana. Usishangai mwanadamu anatamani kuishi kama mnyama. Kwa sasa hivi tunaishi kama wanyama. Tabia za wanyama zinaingia kanisani. Kwa sasa hivi. Ina maana tumetoka kwenye chumba chetu, tunakwenda kuingia kwenye chumba cha wanyama. Unajua kila mtu kwenye ile safina wa ndani ya safina. Mule ndani ya safina. Kila wanyama walikuwa kwenye sehemu ya kukaa, na walikaa vile kwa sababu kuepukana na nini, na ile garika. Na mwisho wa mvua ulipoisha, wanyama waliondoka, binadamu na wao wakatoka. Unajua kila watu atahukumiwa kulingana na imani yao, matendo yetu. Pengine labda matendo yetu inalingana na imani ambayo tunakwenda kuisikia. Unajua imani huja kwa kusikiliza. Na kusikiliza ni maneno ya Mungu. Imani yetu, kamwe imani yetu haijafananishwa na ya wanyama. Tunaleta tabia za wanyama kanisani. Pia zipo tabia zingine, hata wanyama hawafanyi hizo tabia, lakini zinakuja kanisani. Tukae kwenye chumba chetu. Tukae kwenye chumba chetu. Bahari imechafuka. Tuko ndani ya safina na bahari imechafuka kabisa. Mvua ni nyingi. Mawimbi yanapiga. Hali imekuwa mbaya. Lakini tuvumilie kukaa kwenye chumba chetu. Tukae kwenye imani yetu. Bwana tusaidie sana. Hauwezi ukatoka kwenye chumba chako ukaingia kwenye chumba cha mbwa mwitu huku kifikiri labda utatoka mzima. Kamwe hilo halitotokea. Unapokaa kwenye chumba chako na kuingia kwenye ukikaa pale bila kutoka kwenye chumba chako, utatoka mzima kwenye safina. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ndugu, nataka nikuambie nini? Nataka nikuambie kwamba ukivumilia kwenye safina, ndani ya safina, utakuwa vizuri sana na Mungu atakuja kukuokoa. Nataka tuangalie baadhi ya mambo fulani. Unajua imani inachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Imani ndio kila kitu ambacho Yesu anakwenda kukiangalia. Ukiangalia kwenye kitabu cha Luka, utaona takriban watu wengi ambao Yesu alikwenda kuwafanyia miujiza. Alikwenda kuangalia imani yao. Akasema, imani yako imekuponya. Imani yako imekuokoa. Imani yako imekusamehe dhambi. Kwa imani, unaweza ukashangaa. Kwa ajili ya imani watu walisamehewa dhambi zao. Angalia kwenye kitabu cha Luka. Acha nikasome haraka haraka. Kwenye kitabu cha Luka. Luka sura ya 8
Mstari wa 40 na ngapi? Mstari wa 40 na 8 inasemaje? Luka sura 8 mstari wa 40 na 8 inasema hivi. Akamwambia binti, imani yako imekuponya. Enenda zako na amani. Unaona, kwa imani ilikwenda kumponya binti kwa wakati ule. Lakini pia ukiangalia huyo Luka sura 5 mstari wa 20, 5:20 maandiko anasemaje? 5:20 maandiko anasema hivi, naye alipoiona imani yao alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Unaona, kwa imani tu ambayo ulio nayo dhambi zako zinaweza zikasamehewa. Kwa hiyo imani ni chumba ambacho Yesu alikwenda kutuweka sisi tukakae kwenye hicho chumba ndani ya Safina. Tu wote wa Kristo, lakini tudumu kwenye imani. Wakati huu ni wakati mbaya ambao unahitaji imani. Watu wadumu kwenye imani, wasitetereke, wasiyumbe yumbe katika imani. Na jambo la kumalizia, kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 8, ni jambo ambalo nataka sana tuliangalie. Luka sura ya 8 mstari wa 18 maandiko anasema hivi. Sura 18 mstari wa 8 maandiko anasema hivi. Ingine ni 18:8. 18:8 maandiko anasema hivi. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Yesu anauliza, je, siku atakapokuja, siku ambayo ziki hii itakapokwisha, je, atakuta imani duniani? Je, atakuta watu ambao wana imani? Je, atakuta watu ambao wanakaa kwenye chumba chao bila kutoka kwenda kukaa kwenye chumba cha wanyama pori au kuchanganya na tabia za wanyama? Imani ni kila kitu ambacho Yesu anachokihitaji ndani yako kwa sasa. Atakapokuja, je, atakuta imani duniani? Hii ni swali ambayo nataka nikuulize ndugu yangu mchana wa leo. Ya kwamba Yesu atakapokuja, je, atakuta huko kwenye imani? Aiza atakuta umeshachanganya na tabia za wanyama. Unazijua tabia za mnyama? Tabia nyingi sana. Mnyama anatembea wala ajui kama amevaa wala avai. Mnyama anajisikia kufanya jambo lolote mahali popote. Lakini Kristo anauliza, atakapokuja, je, atakuta imani duniani? Leo mimi nakuuliza, iwapo Kristo atakuja, je, atakuta imani ndani yako? Aiza atakuta uko inja imani. Aiza atakuta umeingia kwenye chumba cha wanyama. Unajua Nuhu, licha kuwa Nuhu alikuwa ndani ya Safina, alikuwa pale kwenye chumba chake na familia yake. Usalama wa wanyama na mambo mengine, Mungu ndo alikuwa anajua. Tuache tabia za kuiga. Tudumu katika imani. Ni imani pekee ndiyo itakayokuokoa. Ni imani pekee ndiyo itakayokufanya urithi ufalme wa Mungu. Ni imani pekee ndiyo itakayokuwezesha usamehewe dhambi zako. Ni imani pekee ndiyo itakayokutoa katika hali duni ulionayo kwa sasa. Sijamaanisha kwamba walioamini ndio hawawi maskini au nini. Waweza kuwa maskini, lakini kwa sababu ya imani hutowaona wanaangaika. Hutowaona ni wafukara, wapo hali ya ufukara. Hapana. Kwa sababu Yesu anasema kwamba yeye anayekwenda kulisha ndege wa angani hawezi akakosa kulisha binadamu, hawezi akakosa kulisha wateule wake. Lakini haya yote yanafanyika ikiwepo imani ndani yetu. Mchana wa leo
tunaongelea habari za vyumba katika safina. Vyumba ndani ya safina. Kulikuwepo chumba kwa ajili ya wanyama tofauti, kila mnyama kwa aina yake, na kulikuwepo chumba kwa ajili ya Nuhu na familia yake. Hivyo hivyo katika dunia hii zipo dini nyingi sana, lakini pia ipo imani ya Kristo. Na ile imani, je, tunakaa katika ile imani ambayo Kristo anataka sisi tukae? Je, tunakaa kwenye kile chumba ambacho Kristo anataka sisi tukae? Basi naamini kwamba mchana wa leo utakuwa mchana mwema kwako, ambao utakwenda kufikiria mambo haya, utakwenda kuangalia kama unakaa kwenye imani ya Kristo, aidha umekwenda kuiga imani ya wanyama, aidha umekwenda kuiga watu wengine, mataifa, aidha wasio kwenda kumwamini Kristo. Jaribu kuangalia kwa sasa, ni wewe ndo unafanya matendo yako. Jaribu kufanya tathmini ya maisha yako na ujipatie jibu mchana wa leo ya kwamba, je, nimedumu kwenye imani ambayo Kristo anataka nikae, aidha tayari nimekwisha kuingia kwenye chumba cha vitu vingine. Naamini kwamba Mungu atakwenda kukubariki, na ninakuombea sana kwa Mungu ya kwamba Mungu apate azidi kukukumbusha na kukudumisha katika imani ya Kristo. Udumu katika hiyo, maana hiyo ndio itakuwezesha kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo na kwenda kuwashukuru wote ambao wamekwenda kudhihirika na kuonekana kujumuika pamoja nami ili tupate kushare mawili matatu kwa ajili ya Kristo. Naamini Kristo atakwenda kukubariki, atakwenda kukusaidia. Tukutane tena Jumapili ijayo, na usikose kuniandikia au kuniuliza swali lako ku private, nitakwenda kulijibia Jumapili ijayo. Na Bwana atubariki sana. Basi tuombe Mungu. Mungu Baba ushie pale pa juu, tazama tuko katika dunia ya misukosuko, na tumeingia katika safina ambayo ni jina la Kristo, na tunataka kukaa katika imani yako. E Bwana, utuongeze imani, utuvishe e Bwana imani, tufundishe namna kukaa katika imani, tudumu hadi pale utakapokuja, maana ukija utukute tuko katika imani. Yesu, tushike mkono, mshike ndugu yangu anayekwenda kunisikiliza mchana wa leo, umsaidie na yeye e Bwana, ili siku utakapokuja umkute yupo katika imani, katika jina la Yesu Kristo. Tuwezeshe e Bwana, dunia hii ya shida e Bwana, umetutuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, hatuwezi lolote, hatuna ujanja, lakini wewe Mungu utufundishe namna ya kuishi, utufundishe namna ya kukaa kati yao, utufundishe namna ya kutenda, ya kutembea katikati yao, utufundishe namna ya kudumu katika imani, utuongezee imani e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Utambariki ndugu huyu, neno hili litakwenda kubadilisha maisha yake. Ni katika jina lako tukufu naomba na kuamini hivyo. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo mida ya saa tunaanza na saa 7 na dakika 15 kipindi chetu kinakuwa hewani. Mungu awabariki sana na mchana mwema, aidha jioni njema. Amen.